Kutoka hiyo time mpaka saa hii 3 hatujui mali yako, phone yake bado imezima, polisi wanatuambia ati hayuko Central na tuliona akiingia Central. Nimekuja kukufa. Kama ndugu yangu aliuliwa. Kuja muniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Kama ndugu yangu aliuliwa. Kuja muniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii njia itakuwa sawa. Eric, usipige mnyama. Eric, toa hii mimi hapa. Hapana. Toa, tutakuumiza. Watu tuofo. Amwezi amulia watu milioni 54. Sitoi. Nimetumwa. Thank you so much. Thank you so much. Nimetumwa kuleta onyo. Mukipitisha mshanza ujinga. Rais Ruto, Dr. Samuel Ruto, Samoe, usisign your bill. This is just a message. This country will never be the same again. This country will never be the same again. Viva Gen Z. Mukijaribu kupitisha. Haya. Hello? Yeah. Niko sawa. Niko sawa. Ulida wezamna hosi, nichukuliwa jana. Wala nchokoza, sinikuwa nimenyamaza hapa. Eric, time saini sangapi trudi? Three. Kutoka hiyo time baka saa hii 3, hatujui mali yako, phone yake bado imezima, polisi wanatuambia ati hayuko Central na tuliona akiingia Central. So, tunataka tu kujua mali yako na tunataka tu wamrelease, because today is a very important day for our family and for Fred. Yes. So, maybe before Eric aende kwa maandamano, alikuwa amekuongelesha? Okay, sikuwa najua. Sikuwa najua, alikuwa anakuja home, that's all I knew. Yes. So mimi nataka tu watu ambie ako wapi tumuone na amrelease. Twende tu bari brother yetu hivyo tu. I don't see any crime amecommit, because he was just alikuwa tu juu ya horse peke yake. So sioni reason ya yeye kuarestiwa, ajaribu property, alikuwa na protest. Sisi tunaambia hii country ni democratic. So wamrelease tu juu hakuna makosa iko na watu ambao wako wapi wamrelease, twende tumchukue tuendelee tu na life. Hivyo tu. Be the same again. You can. Before the agenda, November to release the finance bill 2024. Yes. If the parliament of Kenya passes the bill, this country will not be the same again. Yes. That is the message I've been sent to tell you. The president should not attempt to sign that bill into law. It is punitive. Inaumiza vijana. Inaumiza mama mboga. Inafinya watu wa kansa, imeguza pampas, imeguza mpaka dawa ya watoto. Sasa tunambia my MP, bro, wale ambao walipitisha. Nimekuja tu kuambia, ilikuwa second reading.
Hey!